kupoteza vijana wawili hapa hapa town Bangkok, na viongozi wengine wamenena maneno ya kutokuwa na usalama katika kaunti hii. Ni jambo la aibu kila wakati tunaongea juu ya kutokuwa na amani. Jameni, tulikuwa tunapigania tupate ugatuzi katika taifa letu. Wakati nilikuwa bunge kutoka mwaka wa 2008 mpaka 2012, tulikuwa katika mstari ya mbele kupigania ugatuzi huu. Na tunashukuru wa Kenya kwa sababu wameunga mikono ugatuzi na tuko nayo sasa. Ndio maana tunajisimamia sisi wenyewe. Hapo awali rasilimali ya taifa letu halikuwa linafika hapa, sio hapa peke yake, lakini sehemu nyingi ya taifa letu kupitia kule Sessional Paper number 10 ya 1965 ilikuwa inasema rasilimali isifike sehemu kame ya taifa la Kenya. Na kupitia hiyo sehemu hizi zilikuwa zinaangamia, rasilimali haifiki. Na kitambo tupate rasilimali, ndio hii tena ati tunaoana wakati wengine wanapiga hatua ya kwenda mbele. Wakati donors wanakuja hapa kila wakati alalali usiku na mchana ili tulete maendeleo katika kaunti yetu, wengine ndio hiyo wanapanga kuharibu amani katika kaunti yetu. Wakati tulikuwa usukani, baada ya mwezi mmoja wajangili walikuwa wananena, wale wale kupitia kwa wanasiasa wakisema ya kwamba fulani wakichukua uongozi watafanya nini, wakaua vijana watatu hapa Ulaula, wakasema ni fulani ni fulani. Tukaenda huko tukatatua hiyo shida na tukasimama na wale wale kupoteza maisha hiyo, tukakubaliana na mtu mmoja nikamwambia aniletee KPR watano wa Rendile, KPR watano wa Borana, wa 10 pamoja walikuwa wanachunga hisa songa badasa huko vile vile. Kutoka siku hiyo hii mauaji tunasikia yote, na hii maneno ya kubeba mifuko yote ikasimama. Tulikuwa tunalipa kama county stipend kidogo ili